Kila siku tunakutana na fursa mbalimbali ambazo ukiweza kutumia fursa hizo zinaweza kubadilisha kabisa maisha yako. Mara nyingi sana fursa hizi zinakuwa zimejificha na zinakuja katika njia mbalimbali, na watu wengi sana wanashindwa kujua namna gani ya kuzitumia na wakati mwingine hata kuzitambua kwamba hizi ni fursa zinazoweza kubadilisha maisha yao. Ndio maana leo nataka nikwambie makosa saba ambayo watu wengi sana wanayafanya, hasa vijana, yanayosababisha kukosa fursa kubwa katika maisha yao. Ukiweza kuziepuka makosa haya yatakusaidia kila wakati kutumia fursa vizuri. Kumbuka, fursa moja inaweza ikabadilisha kabisa maisha yako. Kosa la kwanza ambalo vijana wengi wanalifanya na linalokosesha fursa ni kosa ambalo tunaita consumption mentality. Consumption mentality ni ile fikra ya kwamba kila wakati mtu anatakiwa kutumia badala ya kuzalisha. Vijana wengi sana wamepoteza fedha, wamepoteza muda, wamepoteza fursa walizozipata kwa sababu kila wakati wanachofikiria ni kutumia, ni kula, ni kuingiza ndani, ni kufanya matumizi. Mtu mmoja alisema dalili mojawapo ya maskini ni kwamba anapopata pesa, ile pesa haiwezi kukaa, ni kama vile mfukoni kunakuwa kunalia kwamba hebu nitumie, sijazoea kukaa na hichi kitu. Consumption mentality maana yake kila ninachokipata huwa siwazi namna gani naweza kukizalisha, siwazi namna gani naweza kukitumia zaidi. Watu wengi sana wanapopata mshahara, wanapopata fedha, cha kwanza wanachofikiria ni kutumia. Watu wengi hasa vijana wanakosa fursa kwa sababu wanashindwa kujua kuna wakati wa uwekezaji katika maisha yao. Ni maana kuna umri katika maisha yako unatakiwa utumie kuwekeza na kuweka nguvu kujenga msingi kabla hujapata matokeo ambayo umekuwa unayatafuta. Nilifundisha somo hili wakati fulani, akaja kijana mmoja ambaye baada ya kufundisha nilikuwa najaribu kusema kwamba ukitaka kuangalia kama una mind ya consumption, angalia vitu unavyonunua ambavyo wakati mwingine viko juu ya uwezo wako. Unakuta mtu ni kijana mdogo, hana kipato, pengine wakati mwingine ukipato chake bado kidogo. Unakuta ananunua simu za mamilioni ya pesa, unakuta ananunua viatu vya mamilioni ya pesa, unakuta ananunua nguo za mamilioni ya pesa. Wakati fulani nilipokuwa nafundisha kwenye mentorship program zangu, niliposema jambo hilo, kijana mmoja akaangalia akasema, hivi simu yangu hii niliyonunua na nataka kufanya biashara, hii simu inaweza ikawa mtaji. Alichofanya, akaenda kuuza ile simu. Nakumbuka alipouza akapata kiasi fulani cha pesa, akatumia kama 320, akanunua hizi mashine za popcorn, akaanza kutengeneza kuuza zile popcorn shuleni kwake. Baadaye akawa na popcorn mashine mbili, baadaye mashine tatu, baadaye kana muingizia fedha kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu aliondoka kwenye consumption mentality. Kila siku fedha inapoingia mkononi mwako au chochote kinapokuja mkononi mwako, usiwaze kukitumia tu, waza namna gani unaweza ukakizalisha au ukakifanya kiwe kingi zaidi. Kumbuka, kinachobadilisha maisha yako sio kile kinachokuja, lakini kinachobadilisha maisha yako ni kiwango gani unabakiza katika kile ambacho unakipata. Kosa la pili wanaolifanya watu wengi za vijana ambao linawasababisha washindwe kabisa kutumia fursa wanazozipata ni kitu kinaitwa impression lifestyle. Impression lifestyle ni pale ambapo unaishi maisha yako kwa kutaka kuwapendezesha wengine. Unafanya maamuzi yako kwa sababu ya kuwapendezesha wengine, unaendesha lifestyle yako, unanunua vitu kwa kutaka kuwapendezesha wengine. Kila kitu unachokifanya ni kwa sababu unataka kuwapendezesha wengine. Kuna watu wengi sana ambao wananunua magari au pengine wanachukua gari la mkopo, wakati wengine wanaenda kupanga nyumba ambao gharama ya nyumba ni kubwa sana, iendani kabisa na kipato chao. Unakuta wanafanya vitu ambavyo kwa uhakika ni kwamba kipato chao kiko chini sana kulinganisha na aina ya maisha wanayoishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanataka wapendezeshe, wanavaa nguo za fulani za gharama kubwa kwa sababu tu wanataka, kuna watu wanataka wapendezeshe. Sasa matokeo yake unakuta wanaishi katika madeni makubwa kwenye maisha yao kwa sababu wanataka kuimpress other people. Sasa changamoto ya kutaka kuwapendezesha watu wengine ni kwamba maisha yako baadaye utayajutia. Kuna mwanasaikolojia mmoja anaitwa Daniel Mann alitoa kanuni moja inaitwa 18-40-60. Kanuni inasema unapokuwa na umri wa miaka 18, kila wakati unawaza mtu mwingine anakuwazia nini. Unapotaka kufanya kitu unawaza, hivi atanionaje, hivi atasemaje. Ukifikisha miaka 40, unaamua kwamba unaona umri umeenda sasa, unasema sitajali mtu yote atakayesema, atakayefanya, mimi I don't care. Lakini unapofikisha miaka 60 unagundua hakuna mtu yote ambaye alikuwa anazingatia kile ulichokuwa unakifanya. Matokeo yake nini? Unagundua umepoteza muda kuogopa watu au kuimpress watu wakati hakuna mtu aliyekuwa anajali kuhusiana na maisha yako. Fanya maamuzi kulingana na wewe unavyojiona na kulingana na kile unachokitaka. Ishi maisha yako kulingana na vile unavyojiona na kile unachokitaka. Usijaribu kuishi kwa kutaka kuwapendeza wengine. Ndio maana Benjamin Franklin alisema watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25 na wanazikwa wakiwa na miaka 70. Akimaanisha kuna vijana wengi wanapoteza maono na vitu ambavyo nataka kuvifanya kwa sababu kutaka kuwapendezesha wengine, na nakuja kugundua kwamba ndoto zao zilishakufa kwa sababu maisha wanaoishi sio ya kwao. Hii ndio maana Dr. Miles Monroe alisema many people are born
original but they die as a copy. Watu wengi wanazaliwa wakiwa halisi lakini wanakufa wakiwa copy za watu wengine. Wewe usiwe mmoja wapo. Usiishi maisha ya kuimpress watu wengine. Utakosa fursa katika maisha yako. Watu wanapogundua kwamba unavyoishi, unavyojaribu kuwaonyesha sivyo ulivyo, hawatakuamini tena. Hiyo tunasema utakuwa umevunja kanuni ya trust kwenye maisha yako. Watu wataacha kukutrust na watakupa fursa zingine. Kosa la tatu ambalo watu wengi wanalifanya sasa vijana linalokosesha fursa ni kukua na kitu kinaitwa short term thinking. Short term thinking ni pale ambapo wanaishi kana kwamba hakuna kesho, wanaishi kana kwamba hakuna mwakani, wanaishi kana kwamba watakufa tu kesho. Wanakosa kufikiria kwamba kuna maisha baada ya leo. Kuna uwekezaji unatakiwa muda mrefu. Kuna wakati utakuwa una nguvu za kufanya kazi. Umeshawahi kujiuliza utakapokuwa mzee utakuwa unaingiza pesa kwa namna gani? Utakuwa unaingiza kipato chako kwa namna gani? Utakuwa unatimiza gharama ambazo za kuendesha maisha yako kwa namna gani? Watu wengi sana hawawazi kuhusiana na kesho yao. Na takwimu zinaonyesha kwamba ni chini ya 3% pengine ambao watu wanakana kupanga malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa na short term thinking. Kuna experiment moja, utafiti moja ulifanyika na mtu mmoja anaitwa Professor Walter Mischel kutoka chuo kikuu cha Stanford ambapo alijaribu kufanya experiment maarufu sana inaitwa marshmallow experiment ambapo alichukua watoto wa chini ya miaka 5 na akafungia kwenye chumba na akawapa pipi za aina fulani. Akamwambia ndani ya dakika 15 nitawaacha. Ukila pipi hii utapata pipi nyingine lakini usipokula nitakuongezea nyingine baada ya kurudi baada ya dakika 15. Akawafungia kwenye chumba, akaweka cameras na unajua kilichotokea? Kuna watoto ambao baada tu ya kuondoka walikula zile pipi. Lakini wengine walijitahidi kuvumilia dakika 7, dakika 10 mwishoni uzalendo tutasema ukawashinda wakaamua kuzila zile pipi. Na wachache sana waliweza kuvumilia ndani ya dakika zile 15. Professor Walter Mischel aliwafuatilia watoto hawa kwa muda miaka 20 mpaka 25. Maanake wengi walikuwa sasa wameshafikisha miaka 25 na wengine mpaka miaka 30. Kitu alichokuja kugundua, wale wote ambao walishindwa kuvumilia kuacha kula zile pipi baada ya dakika 15, kilichotokea ni kwamba wengi walikuta wako katika matumizi ya madawa kulevya, wengi walikuwa ni wezi, wengi walikuwa ambao maisha yao yalikuwa sawa sawa. Wale wote waliovumilia waliweza kufika mbali. Kwa nini? Yalikuja na kitu kinaitwa the power of delayed gratification. Power of delayed gratification tafsiri yake ni kwamba uwezo wako wa kuachana na vitu vinavyoleta raha muda mfupi ili uweze kufanya vitu ambavyo vitakupa raha baada ya muda mrefu. Kwa fursa nyingi watu wanazikosa kwa sababu ya kushindwa kabisa kuweza kuachana na vitu ambavyo vya muda mfupi ili ufaidike na vitu vya muda mrefu. Kitu kingine ambacho kinawakosesha fursa vijana wengi tunasema ni ile mentality ya kuwa na privilege badala ya kutaka kuwa na responsibility. Vijana wengi sana wanataka kupendelewa, wanataka kuonekana kama vile waone huruma ili wafanikiwe. Kwa hata akitafuta kazi, akitafuta biashara, akitafuta connection, kitu cha kwanza anachotaka, anataka aone huruma, anataka apewe kitu kwa sababu ameona huruma, kwa sababu yeye ni kijana. Hapana, kwa sababu wewe ni kijana haikupi fursa ya wewe kufanikiwa. Haikupi uhalali wa wewe kupewa fursa fulani fulani. Hapana, unatakiwa uwajibike. Ndio maana unakuta watu wengi wanashindwa kufanikiwa, wanakosa fursa kwa sababu wakipewa majukumu hawataki kuwajibika. Wanataka kupewa upendeleo fulani. Akikuwa kugundua ndugu yake ana pesa au ni tajiri au ana ofisi, anataka apewe nafasi kwa sababu ya ule uhusiano, lakini hataki kuchukua wajibu. Ukiwa mtu namna hiyo utakosa kabisa fursa katika maisha yako. Lakini kitu kingine ambacho kinawakosesha fursa ni kupoteza muda. Watu wengi sana wajui kwamba muda ulionao sasa hivi hauwezi kurudi tena katika maisha yako. Kwa hiyo vijana wengi wanapoteza muda. Unakuta kijana anakesha usiku kucha, kazi yake ni kuangalia tu movies, kazi yake ni kuangalia tu michezo fulani fulani, kazi yake yani hajali muda wake. Sasa sisemi kwamba usipate vitu vya kukufurahisha, lakini tunasema you have got no right to entertain yourself if you have never accomplished anything in your life. Siku yako usiruhusu kujiburudisha kama hakuna kitu cha maana ulichokifanya. Usipoteze muda wako sababu muda hautarudi. Kuna watu wengi wanapoteza muda wakiingia kwenye mtandao, wakiingia mahali semsemu, unakuta hawatumii muda wao vizuri. Matokeo yake nini? Wanapoteza muda, umri unakwenda na hakuna cha maana ambacho wamekifanya. Jambo la sita ambalo linasababisha watu wengi sana wakose fursa sasa vijana ni kushindwa kujenga kitu tunaita key skills, failure to build key skills. Mafanikio yako yamefichwa kwenye ujuzi wa aina fulani ambao unatakiwa. Kama una ujuzi maalum kuhusiana na maisha yako, hakika utaweza kufanikiwa. Kwa swali unatakiwa kujiuliza ni kwamba je, sasa hivi wewe kama kijana unajenga ujuzi gani? Tunasema usijaribu kuwa na ujuzi wa kila aina, chagua ujuzi kati ya mmoja mpaka ujuzi wa aina tatu, unakutosha kabisa. Unaweza kuutumia huo kufanikiwa katika maisha yako. Na hata mwaka huu ujiulize, je, mwaka huu nataka kujenga ujuzi gani? Kwa sababu kiwango chako cha ujuzi kinapoongezeka, ndivyo ambavyo fursa zitakuja nyingi kwako. Watu wasipojua
aina yako ujuzi, hawatajua fursa gani ya kukupatia. Jambo la mwisho la saba ambalo unatakiwa kulizingatia kama kweli unataka usikose fursa ni unatakiwa uwe mtu ambaye una mwelekeo. Kwa kinachokosesha fursa za watu ni kwamba lack of focus and direction. Lack of focus and direction. Vijana wengi hawana focus katika wanachokifanya. Kila siku wanarukia, tunasema grasshopper mentality. Ile fikra ya kipanzi. Unajua panzi anarukaruka tu kila mahali. Kwa unakuta wengi hawana focus, hawajui wanataka nini kwenye maisha yao. Hawajui malengo yao. Hawana mwelekeo wote katika maisha yao. Wanasema tu chochote kitachotokea, mimi niko tayari kuchukua pana. Usipokuwa mtu ambaye hauna mwelekeo. Ukiwa mtu ambaye hauna mwelekeo, hautapata fursa. Sifa ya kwanza ya mtu anayefanikiwa ni clarity of the direction. Katika tabia 12 ambazo nimezieleza kwenye kitabu changu cha tabia 12 zinazoleta mafanikio, sifa moja wapo ya kwanza kabisa nimeelezea kwa mapana ni namna gani unaweza kutengeneza mwelekeo ambao ni thabiti kwenye maisha yako. Mambo haya saba yanatosha kabisa kwa kukosesha fursa kama utayazingatia. Lakini ukianza kuyazingatia na kuyajenga, yatakusaidia kupata fursa nyingi sana. Pengine katika haya saba kuna jambo linakuhusu kwenye maisha yako. Ningependa uniambie hapo chini kwenye comment. Hebu niambie ni kitu gani unafikiri unatakiwa uanze nacho kuanza kukishughulikia ili usikose fursa nyingine ambayo iko njiani kukufuata. See you at the top.